kwanza kabisa utaitumia haven't kuonyesha kwamba sijafanya kitu fulani, na utasema haven't alafu utaweka kitendo ambacho haujakifanya, na kitenzi utakachokiweka hakikisha kipo katika past participle. Hivi vitenzi vya past participle nimevielekeza sana, hivyo naamini watu watakuwa tayari wanavielewa. Hivyo mfano wa kwanza utasema haven't cooked, bado sijapika. Mfano wa pili unaweza ukasema haven't gone, bado sijaenda. Mfano wa mwisho unaweza ukasema haven't received his call, bado sijapokea simu yake. Lakini vile vile unaweza ukaitumia haven't kuonyesha kwamba sina kitu fulani. Kwa mfano haven't money, sina pesa. So utasema haven't alafu utataja kitu ambacho hauna. Kwa mfano sina mke, haven't a wife. Niwekee mfano wa sentensi mbili, moja inaonyesha sijafanya kitu fulani, nyingine inaonyesha sina kitu fulani, kwa kutumia haven't. Nitasoma na nitatoa feedback.